Mnakumbuka wimbo unaojulikana kama Mali ya Wizi Hi-Fi? Ukisikia wimbo huo na kile ambacho kinaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii, hapo ndipo unajua kusema kweli Mali ya Wizi Hi-Fi. Wale ambao wajui kile ambacho tunazungumzia, tunazungumzia kuhusu mwanadada anayejulikana kama Shay Diva, ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za Gengetone. Nikikalia si utahema kifua. Na wale ambao wamekuwa kifuatilia habari ya Shay Diva, miezi kadhaa hivi Shay Diva amekuwa akienea sana kwa kuiba gari la mpenzi wake pindi tu baada mpenzi huyo kuaga dunia. Na habari hiyo iliweza kumfanya Shay Diva kupelekwa mahakamani na familia ya mpenzi huyo. Na hapo ndipo Shay Diva akashtakiwa. Na kulingana habari ambazo zimetufikia hivi sasa, Shay Diva mwenyewe ameshtakiwa na kutozwa faini ya shilingi 200,000 au kuhukumiwa kifungo cha miaka 4 kwa kosa la kuiba gari hilo ambalo ni la aina la Toyota Land Cruiser V8. Na msanii huyu wa Gengetone ambaye amekuwa akitoa nyimbo kadhaa na wanamuziki kadhaa hapa Kenya, aliweza kupelekwa kwenye mahakama kule Kitale, na hakimu mkuu wa Kitale anayejulikana kama Julius Ngarngar akamuamuru arudishe gari hilo la Toyota Land Cruiser kwa familia ya marehemu. Na Ngarngar alisema hivi: nimezingatia kupunguza na nitazingatia kuwa mtuhumiwa ni mkosaji wa kwanza. Pia nimezingatia mazingira ambayo kosa lilifanyika chini yake na ombi la kupunguza na baraza la mshtakiwa. Hivyo ndivyo hakimu mkuu Ngarngar alivyosema. Na baada ya mahakama kutoa hukumu yake, Shay Diva kupitia wakili wake anayejulikana kama David Teti aliweza kumuomba hakimu aweze kumuonea Shay Diva radhi, kwa sababu kulingana na wakili huyu, Shay Diva ndiye mlezi wa familia yake. Isitoshe, aliongezea kwamba Shay Diva amekuwa akimlinda mamake ambaye hivi sasa ni mgonjwa, ambapo kulingana na Shay Diva mama yake anaugua ugonjwa wa moyo, shinikizo la damu na kisukari. Na ikiwa Shay Diva atapewa adhabu ya kifungo cha nje, ataweza kumtunza mama yake. Hivyo ndivyo wakili wa Shay Diva alivyoambia mahakama. Na Shay Diva pia mwenyewe alishtakiwa kwa kupaa na gari la mpenzi huyo anayejulikana kama Dothia Kumar muda mfupi tu baada ya kifo chake. Na kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, Shay Diva aliweza kuingia pale kwenye akaunti ya Kumar ya NTSA na kuhamisha umiliki wa gari hilo la Toyota Land Cruiser kwake bila kufuata taratibu zinazofaa za mfululizo. Na hapo ndipo Shay Diva akashtakiwa hivi, ambapo alitozwa faini ya shilingi 10,000 kwa kuingilia mali ya familia au kufungwa kifungo cha mwezi mmoja ndani ya jela, na pia kupewa faini ya ziada ya shilingi 150,000 kwa kugushi nyaraka za gari au kufungwa ndani ya jela kwa miaka 3, na kupewa faini ya shilingi 40,000 za ziada au kufungwa ndani ya jela kwa mwaka mmoja kwa kuiba gari hilo. Kwa hivyo hapo ni swala la forgery na messing with the family property na wizi. Mimi nakwambia njia ya muongo ni fupi. Na pia kulingana na shahidi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa duka la Kumar aliyejulikana kama Chirag Bhat, aliweza kufichua kwamba Shay Diva alikuwa akimhadaa Kumar kwa muda mrefu, akidai kwamba ikiwa Kumar hatatii matakwa ya Shay Diva, Shay Diva mwenyewe ataweza kufichua mapenzi yao wa kwa mke wa Kumar ambaye alikuwa anaishi kule ugaibuni. Na hivyo ndivyo Shay Diva alizidi kukaa na gari lile, kwa sababu on the other side Kumar alikuwa anaogopa bibi yake asijue kwamba kuna mchepuko, na huo mchepuko ni Shay Diva. Na wakati ambapo Kumar aliaga dunia, Shay Diva bado alikuwa na lile gari. Na Shay Diva hapo ndipo akaingia kwenye NTSA, akachange details na akaweza kutransfer the ownership to her baada tu Kumar ameaga dunia. Mimi nakwambia kuomoka. Kuomoka ni nguvu. Anyway, maoni yenu ni gani kuhusu story ya Shay Diva? Unaweza tuachia maoni yako kwenye comment section. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.